Hi guys, najua mmekuwa mkiniulizia, it's me Mary Mera, I'm here. And nilikuwa nimebadilisha jina but nimesema tu, let me just talk because nafaa kuwa kipenzi wenu hadi saa hii. Sababu, that was my friend. Me, I viewed him as my male bestie. So, me hizo story zote sijui zilitoka wapi, aliniekelea zote. And in every situation, guys, naweza wa explain ya. I can explain. Guys, niulizeni swali yoyote mnataka. I can explain. But si unajua vile wanaume wanakuanga if something that doesn't happen. Wa wana come up with stories, wanakuaribia. That is why I had to change my name from Merimera to Gatwiri. But honestly, guys, I can explain. Izo vitu zote ni za uongo. Ask people who know me. Na kama uko na swali, ask. I can explain every single thing. But wanaume muache kuaribia watu majina hivyo waki for real. Guys, no reason. Do you think mtu anaweza kuwa ananipenda na anashindwa kuniambia? Sababu kuna kijana nafikiria ananipenda. Imagine huyu kijana alindetea maembe. Na sahi hata si season ya maembe. Okay, hazikuwa zile maembe kama zile ndogo lakini ilikuwa maembe. Haya, hii ni mambo ya hii mwezi na end of last month. Akaniletea avocado. Avocado tamu zile maguta maguta. Akaniletea miwa. Akaniletea mtukati. Guys, huwa si mtu ananitaka. Mimi naona anataka nitia mashine kuniambia. But that is even not the problem. Nitapeleka huyo mpenzi wake wapi? Kama ananitaka sitapeleka mpenzi wake. Imagine sasa mpenzi wake anakaa hivi 128 kilobytes. Nakwambia msichana akurangi avocado. Can you imagine dating someone who does not eat avocados? Akurangi avocado, akurangi miwa, akurangi. Akurangi mahindi, akurangi maharagwe, akurangi njahi. Yani vitu kama akurangi red meat, so hiyo nyama beef. Mbuzi hakuna. Alafu sasa kuharibu mambo, akurangi hata viazi. Unajua viazi hazikuangi na allergy. Ushaisikia mtu akuna allergy ya viazi? Hakuna anga allergy. Lakini msichana akurangi viazi juu anaogopa kunona. Na saa hii ukiona mtu mwenye anaogopa kunona, anaweza bebwa na upepo. Kwanza hata kwa upepo kwa siku hizi. Oh my god, guys. Don't think ananipenda. Hi guys, sijawaambia hata nilipata kazi. I am now a complete body. Anyway, sijaenda kazi leo na jana. Sijui kama bosi wangu atanifuta patata sijali. Unajua mimi nilikaa nikajiuliza. Na Mungu akitarumbeta ikilia after nimeshinda kwa desk nikifanyia mtu kazi. Ndio maana sikuenda. Sababu Sahara Desert imeflood. Sahara Desert imeflood. Florida imepigwa na hurricane mbili, hurricane zinabomoa nyumba. Zinabomoa nyumba, zinabeba magari. Tuko na moon mbili. Ani earth nini? Jua inasonga away from the earth. And then there is a spaceship that is expected to be carrying aliens coming. Alafu niende kazi. Anyway, guys, jipangeni mnaweza nichangia rent nikifuta kazi, but that was a reason enough to not go.